Na tulisema jamani, ukiachwa achika, na kama ilivyo sheria ya wengi ama kama sisi tabia zetu wa Kenya, mpendo mtazamaji, ukiachwa basi unarudi bafu, unakoga, kisha unarudi tena sokoni unapandisha bei, au vipi? Mpendo mtazamaji, basi niruhusu niweze kukupa umbea ama udaku ama nikupe mikuki yake Notiflow, ambaye unamfahamu kabisa. Kumbuka basi amekuwa akimdate Kingalami ambaye ni mchumba wake. Kumbuka hawa tunazungumzia basi mapenzi wa jinsia moja. Imeonekana mpendo wa mtazamaji, Notiflow ameweza kumove on ama basi ameweza kumpata mpenzi mwingine. Hii ni baada basi kuonekana pale kwenye bichi, notata so bichi, nitasema kwenye bahari, wakijivinjari mpendo wa mtazamaji. Video yenyewe ndo hii, ebu kaweze kuiangalia. Na basi tunapata kwamba Notiflow mwenyewe ndo aliweza kuposti ile video kutuonyesha kwamba kabisa ni wazi wameweza kuachana na Kingalami. Hii ni baada mpendo wa mtazamaji, basi tumekuwa tukizungumzia sana Notiflow na Kingalami kuwa wako na issues, kuwa kwamba wako na scandal, ati huyu kamchiti nani. Notiflow kasema kwamba yeye Kingalami anamchiti. Do sasa tutajua vipi? Lakini kwa sasa hivi nakwambia basi watu wanasonga mbele kama injili. Notiflow kapata mchumba mwingine, video ndio hii hapa mpendwa mtazamaji, na hivyo ndivyo hukuenda. Hivo ndivo kunaendaga. Iwapo we ni mgeni, gonga notification bell, hakikisha umeweza kusubscribe mpendo mtazamaji. Niite Winnie Mandy, wanasema ni janja la town. Karibu sana ndani ya Chaumbea. Iwapo ni mara yako ya kwanza, usije ukaenda mbali. Kumbuka ni kijiwe tu haswa kilichoidhinishwa rasmi nchini.